Huwezi kuitaja Tabora bila kutaja Gongoni. Hata ukiwa Ujerumani ukisema mimi nitoka Tabora Gongoni. Pale palitokea miujiza, nyoka alikuwepo. Watu katika kusimama kumfikia nyoka au nyoka alikufa kwa kukanyagwa tu. Na ndio tukatengeneza jeshi wa vijana wa mjini hapa. Tukaandika tano bantu. Okay. Ndio tuko maskari. Tano bantu ndio hii ambayo inaonekana kwenye picha hapa, naona amevaa beji imeandikwa bantu. Ile tano siligi mikwende ikaonekana, kumbe bora vijana wajitolee, ndio katoka hii JKT. Lakini mitoka kwenye tano bantu Tabora. Mwalimu alisema mambo haya matatu. Tunaombea Mwingereza atupe nchi yetu. Akikataa tutakwenda Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wakituzungusha tutastaki kwa Mungu. Ndipo alipolia. Kwa nini jioni tulimuuliza, kwa nini ulilia Mwalimu? Sema nililia, nyie mlikuwa tayari kuingia polini kama maumau. Tutamwaga damu nchi. Ndio maana alilia. Na ndio maana kujenga ule ile sanamu ya Mwalimu. Sio kwamba sema niwafanyie nini. Mimi kwa jina naitwa Hemedi Mashaka Mdose. Mkazi na mzaliwa wa Tabora Gongoni. Ninavyomwelewa Mwalimu kwa hapa Tabora na Gongoni. Na kwa nchi nzima. Naweza kusema kitovu cha kudai uhuru ni hapa Tabora. Mwalimu mimi ninavyomuelewa toka 1946. Alikuja mjini akitoka kwake pale Mihayo Church. Kuomba na kuwauliza vijana walikuwa pale wakati ule wamefungua club ambayo company club hapa Tabora palikuwa na vira club, zilikuwa Jimkana club ya wazungu wanaofanya kazi Bomani. Hii Rufita club ilikuwa ya wazungu wanaofanya kazi railway. Oriental club ilikuwa club ya Wahindi ambayo sasa wanaita uwanja wa vita siyo. Hapa mjini wakafungua Swahili ikaitwa Combine Club. Mwalimu akaona aingie pale aanze kuwasomesha ili apate muda wa kujuana na watu. Kweli wakamkaribisha, kaanza siku ya kwanza, siku ya pili. Akauliza hapa mnajua na kusoma na Qurani? Aki alikuwa anapenda sana ucheshi. Wakasema wengine tujui, basi alikwenda nyumbani kwake akaleta vitabu vya kizungu vya AAOU vya kizamani 12. Akapitia sokoni kwa mzee mmoja wa Kiarabu tikitiza, akanunua majuzi ya Qurani 12 akaleta Combine Club. Hivi ndivyo alivyokuwa Mwalimu hapa mikaa kwa muda. Akauliza hakuna mtu aliyekuwa mwanachama wa TAA? Akaambiwa yupo. Nani? Mzee Maulidi Kivuruga. Tamuona? Akaambiwa tamuona. Akaitwa bwana Maulidi Kivuruga, akaja pale Combine Club, akazungumza naye kwa siri pembeni huko. Mzee Maulidi akampa faili zile za TAA, chama cha TAA. Mwalimu akaenda nacho. Mwaka 47, 48, 48 Mwalimu akaenda Uingereza kuchukua masawati. Aliporudi 49 hakukaa tena hapa, akaondoka akaenda Minaki Pugu. Lakini siasa kaianzia hapa Tabora, na aliyemfundisha na aliyekuwa rafiki yake karibu alikuwa padri mmoja anaitwa Father Wash, Padri Wash. Ndio alikuwa nadhani alikuwa anamfundisha namna ya kudai uhuru. Mwalimu anarudi kutoka Uingereza mwaka 49. Father Wash naye akawa ameondolewa hapa kama kustaafu upadri.
Kwa kifupi haya machache ninavyomuelewa Mwalimu Nyerere na Tabora alichokifanya. Mwaka 58 55 mzee, tulikuwa na mzee mmoja, mzee Amisinyanya, akatuita wazee, akatuita vijana wa mjini ili tujiunge na tano. Ilikuwa mwezi Januari mwaka 55. Tukaenda watu wachache tu, kama watu sita, ikiwa mimi Emedi Mashaka, Juma Ismaili Mtende, huyo nani, Haruna Ibrahim Lipumba, na mzee ambaye ni babake na Profesa Lipumba. Ndio vijana tuliokwenda, tukikwenda watu sita ndio tuliopokea hapa Tabora tano mwaka 55 mwezi wa kwanza. Mwalimu yuko Dar es Salaam wakati. 56 sisi tukaendelea moja kwa moja mpaka mwaka 57 ukafanywa mkutano mkubwa hapa Tabora. Ilikuwa halmashauri kuu ya tano. Na ndio tukatengeneza jeshi wa vijana wa mjini hapa. Tukaandika tano bantu. Okay. Ndio tuko maskari. Tano bantu ndio hii ambayo inaonekana kwenye picha hapa, naona amevaa tibeji ndio bantu. Tano bantu. Tukaulinda ule mkutano, hakuna aliyeibiwa wala aliyepigwa wala aliyozimwa chochote mpaka mkutano kuisha. Mwalimu usiku tukao tunazungumza na kina Rashidi Kawawa na wengine, naye akamwambia Rashidi, hiki Rashidi Kawawa, ili jeshi lako hili, jeshi la vijana. Wakati huo Rashidi Kawawa kijana kama sisi, jeshi lako hili. Ndipo akaondoka Rashidi Kawawa hapa na dhana ya kutengeneza jeshi la vijana. Alipofika Dar es Salaam ndio akatengeneza Tan Youth League. Ile Tan Youth League imekwenda ikaonekana, kumbe bora vijana wajitolea, ndio akatoka hii JKT, lakini imetoka kwenye tano bantu Tabora. Haya ndio mambo yaliyofanyika hapa Tabora 57 kuja 54. Tulihamasika sana mpaka Mwalimu alipiga simu tuupokee ujumbe wa Umoja wa Mataifa unatokea Kenya, umekuja moja kwa moja madhumuni ya Tanganyika, lakini umekuja na ndege mpaka Kenya, ukateremka Mwanza, wakaja na treni mpaka hapa. Katibu wetu alikuwa wakati ule katibu wa mkoa, nani, hawa ndio katika watu waliokwenda nao Nyerere kwa gavana. Gongoni iko sehemu hizi tatu, nilikuta mimi pale Bagamoyo. Nilikuwa niuliza wenyeji wa pale, mtokea wapi? Nikamwambia mtoka Tabora. Tabora wapi? Na hivi nikamwambia mimi kutoka Tabora Gongoni kwetu. Sasa wakaniambia Gongoni, kumbe Tabora iko Gongoni. Unaona Gongoni kwao na Kikwete. Kikwete anakaa mtaa wa Gongoni kule Bagamoyo, na Unguja kumbe yuko nini Gongoni. Kwa hiyo Gongoni, sijui anajua kwa nini iliitwa Gongoni, asili yake. Toka wakati na wakati. Sawa. Hapa Mwalimu ameanzia siasa hapa Tabora. Mwalimu hapa mwaka 58 sisi tumempokea hapa, tulimlaza Railway Street. Nyumba yake, nyumba ile tuliyomlaza ipo lakini mbovu. Shule ofisi ofisi ya tano iliyojengwa na mbunge wetu Ratans, ndiyo ofisi ya kata Gongoni. Ile banda alijenga Ratansi, ndio mbunge wetu wa mwaka 59. Ndio ofisi ya kwanza ya tano.
Naona bwana. Kuna ofisi zingine zilikuwepo lakini za muda. Kwa mzee Jishaa ndio tulifanya mkutano wa kwanza ule wa watoto sita. Ile nyumba ipo lakini imejengwa vizuri tena. Alafu wiki moja tulikaa hapa kwa kina Maria Mchanda. Sasa uwezi kuhesabu siku wiki moja utahesabu. Baada hapo ndio kaja hapa kwa Fatu Alfonso. Ndio tukaweka ofisi pale. Fatu Alfonso na tatu mpandisha Uhuru tuko pale. Mwalimu tumetengeneza ofisi ya tano Gongoni. Uhuru tumepotea kutoka Gongoni. Mbunge wa kwanza mkoa wa Tabora katokea Gongoni. Gongoni. Gratans. Mzungu tulimtolea Urambo, Mr. Short. Fundikira ndio alikuwa mbunge wa kwanza. Abda Fundikira. Ndio katika wale mseto tuliokataa lakini tukakubali kwa kuelekezwa jamani tukubali kupiga kura tatu. Ambazo pia mnazipigia Gongoni. Tumpigia Gongoni pale student center pale. Sawa. Sasa itokee siku moja ni wapelekeni hapa ndio tupigia kura, hapa tulimlaza Nyerere, hapa tu hapa kwa nini ali ule mnara ule pale. Ule uliojengwa pale. Ile sana Mwalimu Nyerere. Historia yake ilikuwa tena 26 mwezi wa 8. Nini? Mwezi wa kwanza mwaka 58 ndio tumemaliza mkutano. Tunakwenda kusummarize pale majumuisho ya mkutano pale sokoni. Ndio nasikia Nyerere aliuliza niwafanyie nini wazee wa Tabora mnikumbuke, mkasema tujengee mnara. Si kweli. Asili yake hapo. Mkutano ulikwenda, Mwalimu alisema mambo haya matatu. Tunaombea Mwingereza tupe nchi yetu. Akikataa tutakwenda Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wakituzungusha tutastaki kwa Mungu. Ndipo alipolia. Kwa nini jioni tulimuuliza, kwa nini ulilia Mwalimu? Sema nililia nyie mlikuwa tayari kuingia polini kama maumau. Tutamwaga damu nchi. Ndio maana alilia. Na ndio maana kujenga ule ile sanamu ya Mwalimu. Sio kwamba sema ni wafanyie nini. Uamuzi ulitoka kwamba hapa ndipo alipotolea machozi Mwalimu Nyerere. Hapo ndipo alipolia. Alipolia. Na ndipo Bititi alipochukua kofia ya Sheikh Suleiman Takadiri ili atunga kaiva akaanza kuimba mwimbo huu, hongera mwanangu wewe, hongera nami niongee. Hongera mwanangu we. Hongera. Ili watu wasione kama Mwalimu analia. Naona. Pale palitokea miujiza, nyoka alikuwepo. Watu katika kusimama kimenyoka au nyoka alikufa kwa kukanyagwa tu. Pale. Sasa tujui ilikuwa mazingira gani au Mungu. Titi alikuwepo hapo. Ndio alikuimba mwimbo bizi. Unaweza kuimba kidogo wimbo? Na ujua wapi? Mimi najua kucheza dance tu, wimbo si. Pale eneo hilo unalozungumza pale kwenye nara pale. Pale kuaje wakati huo? Mbuga tu. Kasoko kalikuwa kadogo tu kwa Kijerumani. Lakini ilikuwa mbuga tu. Pale na polisi ilikuwa kule nyuma yake. Pale anapouzia mahindi sasa kati ya nini barabara Madaraka. Nani hapa? Si unauza mahindi? Ndio ilikuwa polisi. Kwa kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale. Na sisi tunafanyia mkutano hapa. Polisi wanatuangalia tutafuta. Tu hiyo waje kwa Kijerumani wale. Wao Kiingereza. Ah sio. Kwa hiyo pale ulipo mnara ndio hapo mlipofanyia mkutano na Mwalimu akalia machozi. Hapo. Ndio kaweka kumbukumbu hapa ndipo alilia Mwalimu Nyerere, jamaa tuweke kumbukumbu. Kwa hiyo mzee, kwa maelezo yako unakiri wazi kwamba uhuru wa Tanganyika na kuzaliwa kwa tano kulianzia Tabora, lakini si Tabora tu. Huwezi kuitaja Tabora bila kuitaja Gongoni. Kabisa. Huwezi kuitaja Tabora bila kutaja Gongoni. Hata ukiwa Ujerumani ukisema mimi nitoka Tabora Gongoni, watauliza hivi. Wow. Gongoni. Wanajua Gongoni kuna mambo mengi Ujerumani kafanya hapa. Ujerumani kafanya nini?
mengi sana. Hii relo sisheri kajenga Gongoni, kajenga Jerumani, boma lile ambao wametunyanganya sasa wanajeshi, kajenga Jerumani. Kuna maboma matatu, Tabora, Singida, na wapi hapa? Hapana, hapa nini, Kilimatinde, pale juu. Kwa hiyo ukiwa Kilimatinde unaiona Singida, ukiwa Singida unaiona Tabora. Wazungu wana akili jamani.